Moko. Asante sana. Tumekuja kumleta baba hapa Nyeri. Mumefurahia? Ukiniuliza ni kwa nini tumfuate Amolo Odinga, nitakukumbusha yeye ni baba wa uzalendo. Amepigania haki za Mkenya maisha yake yote. Tunapo ameuliza kiti ya rais hatujapea, lakini anaendelea kutetea Mkenya. Ya mwisho, ukumbuke ya kwamba hata ukipatiwa ahadi ya kazi na wengine, hiyo kazi haiwezi kufanyika kama rasti umali ya Wakenya itaporwa kila mahali. Kama ile sifa umemjua kwa mtu fulani ni ya uporaji, usithubutu kuwapatia kura. Ukipatia kura kwa baba, unajua mali itachungwa. Na niye jokete konjitabaru aba todo nidira amenya. Veine kampi yake kwena adwa kuigana. Areto genjita nera nao kurangira haki sianyu na kurangira ido sianyu. Netuete kanate kura ne baba. Nego kato aranerie makeria. Omothe ne kuhetuka. Kiumia getira athira nditacokete gukunyiri twaranirie na inyu. Na nengo muhege ithici ya kabando wa kabando araroga masenita maroga meta na mwari wa nyina nyoka bi litarere tutirathura kiamane mundu mumaigerera ratirine mutunengere mundu uyu umwe ni twanyika todo na Kenya ni Azimio otajubiri joke ndimwira haka twina muthuri uretwo gikandi rekena kia mukie arugamite na Kenya kuria mafira magithomo. Ni wega mono watu wa Nyeri mpo. Watu wa Nyeri mpo. Vijana mpo. Leo tumefurahi baba ni watu sherera lege na lege na oke. Nitoko nyitireire edu ilu waku iziu to make sure ni watu weka. Baba ze